utukufu hapa duniani na binguni. Wewe wastahili kusifiwa Bwana wetu wa majeshi. Wewe kusifiwa Bwana wetu wa majeshi. Wewe wastahili. Nikiziangalia bingu zako, kazi ya mikono yako Bwana. Nikiziangalia bingu zako, kazi ya mikono yako Bwana. Mwezi na nyota ulivyoziratibisha wewe Bwana. Mwezi ukamtuma mwana wako pekee aje kutukomboa. Wako pekee aje kutukomboa. Pokea shukurani zetu Bwana, kwa sababu ni wewe peke yako ndio unastahili kuabudiwa. Ndio unastahili kuabudiwa. Pamoja na kwamba tulikutenda dhambi, lakini bado ukamtuma mwana wako pekee aje kutukomboa. Wako pekee aje kutukomboa. Piga makofi. Amen. Mama, sasa na miguu yako. Mama, na miguu yako. Tunapoenda kusikia neno la Bwana, nataka tu uchukue tu mikono yako juu. Umwambie Mungu aadae moyo wako. Enda mbele ya Bwana mwambie, adaa moyo wangu ni kwa sababu ya neno. Ninakuinua Jehova ni kwa sababu mioyo yetu mfalme utaiadaa. Tunakushukuru ni kwa sababu hili neno litakapo ingia ndani ya mioyo zetu, itakuwa msaada wetu. Tunasema ni asante. Asante Jehova. Asante Mungu. Haleluya. Piga makofi ukielekea mwaka mpya. Yeah. Amen. Piga mtumishi wa Bwana makofi. Hai. Piga mtumishi wa Bwana makofi jamani. Tumeambiwa saa hii wewe unacheka. Asante. Elenina. Endele. Nina. Utembea mimika ima yote. E Bwana unipaishe mbele nina endelea ninazidi utembea. Nisaidie kupanda milima yote. Nisaidie kukuamini wewe. Nisaidie kwa imani. Na najua nitashinda kwa jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Kaa chini na ubarikiwe na Yesu, na mpige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Eh, sema asante kwa Yesu kwa sababu ya kuona muda huu na wakati kama huu. Sindio? Si unaona watu wengi wameenda nyumbani. Amen. Na ni vizuri, na wale wamekaa kwa nyumba ni vizuri, maana utasemaje sasa? Sindio? Si kila mtu kuna venye anasaidiwa. Bwana asifiwe. Niliwaambia siku ya Sunday, kuna watu hata kama hajaenda nyumbani, yeye ako na ile spirit ya Christmas. Amen. Yeye anajua kanisa watu waendaje Christmas. Bwana asifiwe. Hallelujah. Najua mimi sisumbukangi na mambo kama hayo kwa sababu ninajua kila mtu anapamba taji yake. Amen. Kila mtu anafanyaje? Unapamba taji yako. The way unatumikia Mungu, the way unapamba. Unajua binguni kuna taji? Binguni kuna taji, si uzima tu, kuna taji. Biblia inasema kuna taji zingine zitakuwa zimerembeka kuliko za wengine. Amen. Na mtacheka nikiwaambia, sijui unajua ka ile bakuli inakaa sufuria. Unajua ile bakuli inakaa sufuria kushaini. Kuna taji zingine zitakaa kama hiyo bakuli. Yaani unaona mtu tu ako na taji lakini ni bakuli. Haina chochote. Amen. Na kuna wengine atakuwa anasema nisaidie kuweka yangu vizuri maana ni nzito. Maana imepambwa maua, imepambika, imewekwa maua. Kwa hivyo sio uzima tu tutapata. Bado kuna taji. Hiyo taji ya uzima inapambwa, ina maua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo taji kukua na maua ni bidii yako na kujitoa kwako. Na taji kukua kama bakuli, si unajua hiyo bakuli? Eh? Sasa wewe sasa hata kupanga yako itakuaje? Amen. Hata kama tutapata uzima kuna wengine watakuwa na haibika. Na wako tu na uzima. Lakini wanahaibika. Eh? Wanahaibika. Kwa sababu gani? Viwango hazitakuwa zimefanana. Bwana asifiwe. Kuna wale watakuwa wamepambika sana. Wacha tu Mungu anisaidie nipambe yangu kwanza. Nipambe mpaka siku ya mwisho. Amen. Kwa hivyo Mungu abariki sana, awainue na watendee yaliyo makuu. Ninafurahia Mungu kwa sababu ya umbali ambao tumefika. Nimeona Mungu akitenda mambo mazuri, akitenda mambo mema. Na kama vile niliwaambia, tumekuwa na hizo safari za kwenda na kurudi. Tumemuona Mungu hata hizo safari si kawaida. Bwana asifiwe. Kwenda na kurudi na gharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwenda mahali umefika na umerudi, na ni safari refu hiyo, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usichukui na mzaha ama niseme mimi nilikuwa mzuri kuliko wengine, lakini Mungu alituhurumia. Mungu alitupatia hiyo neema ya kuishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu abariki sana pia nyume kuja kwenye nyumba ya Mungu. Mungu azidi kuwaonekania. Bwana asifiwe. Mkijua ya kwamba tunaenda mwaka mwingine ambao ni mwaka Mungu alinena nasi. Akasema ni mwaka wa nini? Wangapi wanakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka. Mungu alituambiaje jamani? Neno tulilosoma Mungu alituambiaje? Haya, tulisoma kitabu gani? Esther 9 ilisemaje? Mambo ikafanyaje? Alafu sikusema tu hivyo, kwani unajiaminingi? Haujiaminingi? Hallelujah. Mambo inabadilika. Kuna dada hapa pale aliniletea ushuhuda. Mama Jacinta, hebu simama. Aliniletea ushuhuda akaniambia, hilo neno la Sunday lilibadilisha mambo saa hiyo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mume wake alikuja hapa akaniambia amefutwa kazi wakiwa wengi kwa sababu ya corona. Alikuwa moja ya wale wamehesabiwa kuondolewa kazini. Bwana asifiwe. Na alipokuja alitaka tuombe juu ya kazi. By the way, yuko wapi mzee wako? Yuko wapi? Ako kazi. Bwana asifiwe. Mnaona mambo yamebadilika. Akaniambia anataka tuombe juu ya kazi. Nikamwambia fuatilia maombi
Maana ninasikia Biblia inasema kazi yako itaisha mahali pale. Kwa hivyo usitoke kwa ile company umefanyia miaka mingi. Wewe kocha. Na nilichanga na huyo mzee sana. Kwa sababu Wednesday ilikuwa yake. Friday ilikuwa yake. Unajua ni vizuri kufuatilia. Bwana asifiwe. Hata kuna siku hapa alikuja akiwa amevaa kuku kama ija. Yaani amevaa upside down nguo. Isha, nikamuza, ah na leo hii ni ile inaitangwa Unfinix, inaitangwa aje mpondo. Eh, yani itamaliziwa, inaitangwa aje. Eh, akaangalia akasema, wow, hata sijaona, nimetoka kwa nyumba piu. Nikifikiria ibada ya maombi na aniacha. Nikamwambia, enda ubadilishe ukute. Hallelujah. Nikamwambia, Mungu amebadilisha mambo yote ambayo shetani alikuwa ameiweka. Bwana asifiwe. Aya, dada. Mume wako yuko kazini. Eh? Bwana asifiwe. Kuna wakati nilimwambia hapa gojea simu. Hallelujah. Tulikuwa na wewe ama nilimwambia asifiwe tena. Ni kwa majina naitwa Margaret Mulo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Huyo mume anazungumziwa ni mume wangu. Amen. Alisimamishwa kazi. Alisimamishwa kazi na alikuwa mmoja wao. Mhm. Kwanzia hiyo mwezi wa tano mpaka ile wakati alianza kukuja kwa huduma, alinenewa na Mungu akaambiwa, hiyo kazi ni yako na wakati utafika na utaenda kwa hiyo kazi yako. Na akaambiwa atapigiwa simu kutoka kazini. Na hivyo ndio ilienda. Wakati nilitoka hapa Sunday, ile neno nilisoma hapa ya Esther ndio ilimkomboa, nikakomboa mpaka familia yangu. Amen. Oni Mande. Mande. Alipikiwa simu after Sunday Monday jioni. Monday jioni alipikiwa simu. Akaambiwa Tuesday kuja kazi. Amen. Na akaambiwa atoe makaratasi zake photocopy aende nazo. Na hivyo ndio alifanya. Amen. Aliambiwa atoe photocopy ya karatasi zake zote za kazi zenye alikuwa anafanya nazo, aende nazo. Akaambiwa ukifika kwa gate utapata mwenye anachukua wale watu waponge kwa gate. Ukifika ameambiwa atoe. Amen. Na kufika kwa gate akaambiwa mwenye utapata hapo akichukua wafanyikazi, wacha hizo karatasi hapo na uingie mahali ulikuwa unafanya kazi. Na hivyo ndio alifanya. Amen. Alienda moja kwa moja mahali alikuwa anafanya kazi, kwa ile mashine alikuwa afanya kazi, aliingia hapo na kaanza kazi yake. Hapo mahali alifika, hata wafanyikazi wale alikuwa anafanya nao hawakuamini kama ni yeye. Walikuwa wanamshika wanamuuliza wambua, ni wewe kweli umeingia kwa hii kazi tena? Na nimeshukuru Mungu kwa hayo yote Mungu amemtendea. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Asante sana mami, kaa chini. Ni vizuri kumwamini Mungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Yaani ninapenda kusikia kwamba wakati Mungu ananena jambo, huwa anafuatilia anatimiza. Bwana apewe sifa. Na huwa ninawaambia kwamba sio mimi ninanena, bali ni pingu huwa inaongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipokaambiwa watu waliokuwa na miaka 50 kwenda juu waondoke. Hallelujah. Na yeye alikuwa baadhi, neno lilifanya kazi ama alikufanya? Mambo yakakuwa nini? Ikabadilika. Waliambiwa aliambiwa kwa miaka 50, waliosema kwa miaka 50, mambo ilibadilika, wakamuita tu yeye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hakuna wakati utafuatilia sauti ya Mungu, Mungu akuhaibishe. Hakuna wakati utashika neno la Mungu, Mungu akuhaibishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu abariki mume wako na akubariki wewe na abariki familia yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kushikilia neno la Mungu hapo wakati unaamua fuatilia. Najua watu wengi wanapenda tu anenewa unapii aende nyumbani akoje. Lakini Mungu anapenda wanaofuatilia. Haleluya. Wanaofuatilia, wanaofuatilia. Wacha watu wakuone kama wewe ni mchinga ama wakuone kama una la kufanya, lakini unafuatilia mpaka uone mwisho itakuwa namna gani. Bwana asifiwe. Wale mnaofuatilia, gocheni, mtaona vile Mungu atakavyofanya katika jina la Yesu. Haleluya.
Leo ninataka tusome neno la Bwana kwenye kitabu cha Wafalme wa pili mstari wa pili. Leo ninataka kuongea kuhusu nguvu ambayo inakuanga ndani ya mchanga. Amen. Nguvu katika mchanga. Mwambie mwenzako nguvu katika udongo, katika wacha niseme udongo. Nguvu katika udongo. Nguvu katika mchanga. Hallelujah. Mchanga unakuanga hai. Huwa unaongea. Bwana asifiwe. Kama umefika pale, nimesema ni wa pili mbili mstari wake ni wa 20. Ni wa 19. Bwana asifiwe. Hii neno limekuwa kila wakati nikilisoma, ninasikia kila wakati liko na nguvu. Bwana asifiwe. Ninasikia linaongea. Na nikaanza kufikiria kuhusu mchanga. Na nikaona popote mchanga ulinenwa, ulinenwa na njia ya kinabii, na uliponenwa ule mchanga, ulinenewa uhai, ulinenewa uzima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukiangalia neno la Bwana kwenye kitabu cha Yeremia, kuna mstari ama kuna fasi inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yeremia, shuka mpaka ufike kwa mfinyanzi uone kazi anayoifanya. Haleluya. Na Mungu alipokuwa anaongea na Yeremia, akamwambia, nyinyi ni udongo mikononi mwangu. Haleluya. Na mimi ni mfinyanzi. Hapo inanena kuhusu mchanga. Bwana asifiwe. Kuna maandiko mengine katika kitabu cha Marko inaongea kuhusu udongo. Wakati mmoja Yesu akakutana na mtu mmoja alikuwa kipofu. Na neno linasema ya kwamba wanafunzi wake wakamuuliza, aliyetenda dhambi ni huyu ama ni wazazi wake ndiposa azaliwa akiwa kipofu? Akawaambia, wala sio yeye wala wazazi wake, bali alizaliwa hivi ili jina la Mungu litukuzwe. Biblia inasema na Yesu akatema mate chini kwenye mchanga, akatengeneza tope akapaka kwenye macho yake, akamwambia, nenda Shiloamu uende ukanawe huko. Naongea kuhusu mchanga. Bwana asifiwe. Wakati mwingine najiuliza kwa nini Yesu hakutengeneza chochote ama afanye jambo lolote ndio mtu yule afunguke macho. Lakini nanena kwamba mchanga huwa inaongea. Watu waseme amina. Amen. Tukisoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Yeremia 24, kuna mstari mmoja inasema ya kwamba akaninenea akaniambia, ewe Yeremia, enda kule mchini katikati ya wale watu, chukue nyungu. Nyungu inaumbwa na udongo. Uende uanguze, uipasue mbele ya macho yao, ipasuke kabisa na isipaki kia hata kipande kimoja cha kuchota moto ama kuteka maji. Haleluya. Na waambie hivyo ndivyo nitakavyo tawanyisha na kumaliza maadui. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mchanga inaongea. Mwambie inaongea. Hebu tusome mstari ule wa 19 nasemaje? Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikienda mahali naona Mungu ananinenea kuombea mchanga. Bwana asifiwe. Popote ninatumwa ni Mungu katika njia ya kinabii, huwa ananiambia, enda uombee huo mji na uombee hiyo mchanga. Bwana asifiwe. Hebu tusome mstari wake wa 19 anasemaje? Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia tu kusihi, mahali pa mji ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Bwana asifiwe. Watu wa mji walipomwona Elisha wakamwambia, mahali hapa tunapokaa vile unavyotuona, haleluya, mchanga wa mahali hapa si mzuri, unazaa mapooza. Bwana asifiwe. Mchanga wa hapa unafanyaje? Unazaa mapooza. Haleluya. Neno hili ninakunenea leo ni unabii wako wa mwaka unaokuja. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu umekuwa kwenye mchanga uliolaanika kwa biashara na kazi yako, kwa maisha yako. Unaishi ni kana kwamba ni mchanga ulio na mapooza. Hakuna wakati kunazaa, ama ikizaa haikui, ni mapooza. Mtu aseme amina. Wakamwambia, hata ukituona sisi ni mapooza, hata ukiona mahali tunakaa ni mapooza. Bwana asifiwe.
wasikie. Wakamwambia mahali hapa ni pazuri kama vile bwana wangu unavyoona, lakini maji yake hayafai. Na nchi huzaa mapooza. Ni mahali pazuri pakionekana. Wewe ni mtu mzuri ukionekana. Hata ukitembea watu wanaona uko sawa. Lakini maisha yako ni mapooza. Bwana asifiwe. Chochote unafanya inakaa kama mapooza. Biashara ukifanya ni kama mapooza. Biblia inasema ya kwamba kama vile bwana wetu unavyopaona ni pazuri sana, panapendeza. Lakini haya macho unayoyaona sio mazuri, hayafai. Yanatoa mapooza. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine ni vizuri kumwambia Mungu. Maana sasa kama vile tuko hapa, mtu akikuangalia naona uko sawa. Amen. Lakini kuna mambo yamejificha ndani. Kuna vitu zinaendelea. Haleluya. Hawa watu walikiri na vinywa vyao. Wakamwambia japokuwa mahali hapa unapaona ni mazuri, pana mapooza. Amen. Acha tusikie tuendelee. Nataka leo kuongea kuhusu mchanga. Maana mchanga una maneno. Nariki huo mchanga. Mtu aseme amina. Siku ya jana niliona wakati tulikuwa pale Kitui. Na ni vizuri wakati mwingine mtu kufuatilia na kuomba. Kunaweza kuwa hapa tumekaa na wewe hapa miaka, lakini Mungu hajawahi nena juu ya chenye kinakukulanga ama kinakufuatanga. Bwana asifiwe. Na wakati siku ilifika tukaenda kwa kina dada wetu, yule anakuaga hapa Mwikali, Mungu akanena, hajawahi ninenea juu yake. Kuhusu maisha yake, kuhusu dada zake, Mungu akaninenea. Tukiwa mahali pale, na nikauliza mama yake, hii nyumba hapa ndio ilikuwa ya zamani kweli? Akasema hapana. Nilikuwa nimejenga pale mbele. Kamwambia Mungu anataka hiyo mchanga ya hapo ulikuwa umejenga. Maana hapo ndipo inaongea. Hiyo mchanga inaongea. Bwana asifiwe. Na wakati mchanga imeletwa, Mungu akaanza kunena. Akanena mambo mengi juu ya ile kachenga mahali pengine. Pale ile mchanga inanena kushindwa kwao. Inanena kutolewa kwao. Inanena kutoinuka kwao. Inanena magonjwa kwao. Bwana asifiwe. Ni vile unaonaga wakati mwingine unaota na mahali mlikuwa mnaishi zamani. Wakati unaota hivyo, Mungu anakunenea, shida yako ilianza hapo. Usianze kusema ilikuwaje. Shida yako ilianza hapo. Haleluya. Na wakati Mungu alikuwa ananena, akanena mambo mawili matatu, akasema ndio. Tukiwa kwa hiyo nyumba, vitabu zangu zilipotea na sweta ya shule. Tukiwa kwa ile nyumba hapo unaweza jaribu kila mahali. Kila jambo fulani hakuna kitu inaendelea. Kwa sababu gani? Bahari ulizaliwa hiyo mchanga. Kuna maneno ilinenwa, kuna vitu zilifanyika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaweza ishi maisha ya mapooza, maisha isiyokuwa ya maendeleo, maisha ambayo hauwezi songa. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie usipuuzanga maneno. Bwana asifiwe. Haya maneno Mungu ananena, ananenea nabii. Bwana asifiwe. Watu wengine unaweza kuta mtu haelewi nini hiyo. Bwana asifiwe. Hata wakati niko pale nikisema leta mchanga wa pale, leta mchanga wa pale, leta mchanga wa shamba, hawaelewi. Lakini mchanga unapowekwa mbele yangu, Bwana anaanza kunena juu ya kwa sababu kuna laana, kuna maneno yalinenwa kwa mchanga. Haleluya. Hebu tuendelee kwenye mstari huo mwingine. Inasema hivi mstari wa 20. Chumvi ndani yake wakamletea. Haleluya. Akasema nileteeni chombo kipya. Chombo kipya ni nyongo. Unajua nyungu. Nyungu inaitangwa pot. Amen. Pot imetengenezwa na nini? Na matope. Na mchanga. Amen. Ikitengenezwa na mchanga. Haleluya. Akaweka na chumvi. Akamwambia nionyesheni ni wapi maji yanatokea. Haya maji yana mapooza. Kwa hivyo turudi kwa mchanga. Ameitisha chombo kipya. Mbona hajaitisha sufuria? Mbona hajaitisha sahani? Ameitisha nini? Maana kilicholaaniwa ni mchanga huo. Haleluya. Kinapoleta mapooza ni mchanga huo huo. Haleluya. Kinapoleta shida, kinachofanya mashamba yao isizae ni hiyo mchanga. Bwana asifiwe. Abia mwenzako mahali umetoka, lazima upaombee sana. Maana wengine tuko Nairobi,
munaonekana kuko wazuri. Hallelujah. Lakini ndani yenu kuna mapooza. To agree. Ni kweli. Unaonekana wewe ni mtu mzuri. Hallelujah. Na unaweza kuwa uko sawa. Unakula vizuri. Unaishi tu maisha mazuri. Lakini hausongagi kwa hiyo. Hapo hautokani. Hakuna kuendelea. Japokuwa unaonekana uko sawa. Wakamwambia, japokuwa unaona mahali hapa ni pazuri, lakini kuna mapooza. Haya macho nayo yaone yakiteremka vizuri. Haya macho hayafai. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, wewe unaona kama mchanga wa kwenu ulikulana. Haleluya. Unajua sisi watu tunapuuza maneno. Na unaweza kuwa baba yako ama babu yako katika hiyo hali mwenyewe alilaaniwa kwa ile mchanga ama kuna mambo yalifanyika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama mahali pale tulikuwa kulikuwa hizo upunga zote tumeenda, kulikuwa na mambo mengi. Haleluya. Lakini wakati wote Mungu alikuwa anaongea juu ya mchanga. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika mchanga kuna mambo huwa inafanyika. Unaweza zunguka kwa manabii ukiombewa. Unaweza wekelewa mikono, wekelewa kila kitu, pewa mafuta, pewa maji. Fanyiwa kila kitu. Lakini shida iko wapi? Unazunguka hapa unarudi kule, unarudi tena na shida. Inakuwa mara mbili ama mara nne kuliko venye ulikuwa. Bwana apewe sifa. Akasema nileteni chombo kipya. Mtie chumvi ndani yake. Wakamletea hicho chombo cha mchanga. Kimeundwa na mchanga. Akatoka akaenda mpaka chemchemi. Maji akatupa ile chumvi. Humo ndani akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Hakutatoka huko tena kufa wala kuzama poza. Akaenda akanena uhai. Kitu ya kwanza tujue ya kwamba amewekewa, amepewa ile chombo kipya na ameweka chumvi ndani. Najua watu wengine na kutaka, watu wananipigia tu simu ananiambia, "Hey, niliomba tu nikarusha chumvi." Wewe ulipewa mamlaka ya kurusha chumvi na nani? Bwana asifiwe. Mpaka watu walishachukua kazi ya nabii. Amen. Mpaka anafanya vituko zake tu. Unajua kama umepewa amri ya kufanya hivyo unafanya. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati nilikuwa na ordainiwa mwaka wa 2003, Bwana asifiwe. Kuna maneno ilinenwa na mtumishi aliyeniordain. Akaniambia, na kwa mafuta haya utakuwa unaabudu jambo na linafika. Na kwa mafuta haya utakuwa unatamka mambo. Na chochote utafuka duniani na mbinguni itafungwa. Haleluya. Lakini kwa sababu kule nje kuna watu wanakurahisishia mambo. Unakuta paka watu wanatumia mafuta badala ile mafuta iwasaidie inawalaani. Maana wewe hujapewa amri ya mafuta. Bwana asifiwe. Haujapewa amri ya kutumia chumvi. Mbona wale watu wa mji siku ni wana wa manabii? Mbona hawakuwa na mamlaka ya chumvi na nani? Na chombo kipya. Maana unakuwa ufunuo wa nabii. Bwana apewe sifa. Na niposa waambia watu, wakati ninafanya jambo mahali hapa, ni Mungu ananiambia. Na unakuwa mwangalifu sana ninapofanya huduma ya kinabii, kwa sababu ninapofanya lile jambo sirudiangi. Kwa sababu jambo ilikuwa ya huo wakati. Siwezi nikawapaka mafuta kila siku. Hiyo mafuta ni ya hiyo siku, ni mafuta ya kinabii. Bwana asifiwe. Kama umeona nikatumia chumvi somewhere, kama uko naendelea kubomoa madhabahu, na si wote. Bwana asifiwe. Ni neno la kinabii. Haleluya. Kwa hivyo utatumia chumvi yako yote ishe. Unajua Mungu anaweza kukuambia kupitia nabii, enda ufanye hivi na hivi. Lakini wengi ushakuwa manabii. Amen. Nilichukua maji nikaweka chumvi na nikaoga mara 10 baba yetu wa mbinguni. Amen. Nikarusha. Bwana apewe sifa. Nikarusha. Bwana asifiwe. Mpaka upewe amri. Nikikutuma enda ufanye hivyo itakuwa. Ni kweli? Lakini kama utafanya na mawazo yako, si ninaonaga wanafanya hivi, si ninaonaga wanaweka maji na wanaweka mafuta wanarusha. Utarusha, hauna mamlaka. Haujapewa kutoka kwa nabii authority. Bwana asifiwe. Elisha akawaambia, nileteeni chombo kipya. Na mniwekee na chumvi. Na nikunionyeshe ni wapi chemchemi ya maji iko. Hawakuwa wameona tena. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu anafanya maneno haya kinabii.
unabii kila wakati na ombi. Hiyo ni mazoea na ni kurahisisha kazi. Bwana asifiwe. Nikohodia wewe, yani ni kurahisisha kazi. Anarahisisha kazi. Bwana asifiwe. Unafaa kama ni mtumishi wa Mungu usikie sauti kutoka mbinguni. Kwa hivyo unaweza tumia mafuta sana. Wengine wananyoka hata nilichukua grease ni nikaanza kufanya grease. Bwana asifiwe. Grease. Kwa hivyo akamwambia hata utembee na mtu mimi sitakuelewa. Paka unabii mwenyewe aliyeninenea neno la unabii ya kwamba nitapata huyu mtoto aje mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akamtuma akamwambia wale watu nileteni chombo kipya. Haleluya. Kumbuka siku moja Mungu alinituma kule Karama. Tulikuwa Mungu akaninenea. Mikana huyo dada miaka mingi muda mrefu mahali hapa. Na ninakwambia wakati unafuatilia maombi na kufuatilia ujumbe zote Mungu ananena. Sio hiyo siku unaweza toka mahali huko. Katika hali ya kufuatilia na kuelewa. Maana kuna watu hawaelewi. Bwana asifiwe. Na siku moja Mungu akaniambia, sasa nenda kwa ile boma upasue nyungu. Unasikia kupasua nyungu? Na mimi ninajua kwetu kupasua nyungu ni kama unalaani watu. Amen. Lakini Mungu ameniambia, nimekutuma na neno la kinabii, uende upasue nyungu mbele ya macho yao. Kamuuliza Mungu akina nani? Akaniambia hiyo familia. Wakue hapo na uende na chombo kipya, uende na nyungu mpya upasue mbele zao. Maana hapo ndipo watapata ukombozi wao. Ilikuwa kazi ngumu kwangu na ilikuwa mtihani. Amen. Ilikuwa mtihani kufanya ile kazi. Haleluya. Na nikakuwa na muda wa kuomba. Kamwambia yule dada, unajua nini yeye? Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi. Na diposa ufunguliwe na familia yako ifunguliwe, ni lazima ikue hivi na hivi. Na sasa kwa sababu ni neno la kinabii, si anaelewa, anasikia. Kafika wakati na tukaenda, sikufiti, nisikufite tu. Lakini wakati nilikuwa ninaenda kufanya ile ibada, hapa nilikuwa nasikia mwili wangu uko na shake. Kupasua nyungu sio kitu rahisi. Amen. Kupasua nyungu sio kitu rahisi. Mwili wangu ulikuwa na shake. Sijui itakuwaje. Lakini kwa sababu ni wewe Mungu umesema, wewe ndio unajua utafanya nini. Na nikaenda mahali pale, nikaambia huyo dada, enda ununue chungu kipya. Kanunua, na siku ya kwenda pale, tukawa na ibada, na nikasoma neno la Mungu, na nikapasua hiyo nyungu kama vile Mungu aliniambia. Haleluya. Wacha nikwambie jambo moja. Baada ya kupasua hiyo nyungu, hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa kufunguliwa kwa ile familia. Bwana asifiwe. Hapa ndipo ilikuwa mwanzo wa kufunguliwa kwao. Bwana akawaweka huru. Kwa hivyo mchanga ina maana shanga. Bwana asifiwe. Unanielewa lakini? Hapo ndipo yule dada, wale wako hapo wanaelewa, wanajua venye nasema. Yule dada na ni mtu mzima, ako mzima tu, ako na watoto wake wakubwa, hapo ndipo alifunguliwa akaolewa. Amen. After that maisha ikaanza kufunguka, kila kitu ikaanza kufunguka. Maana mchanga ule walilaaniwa na ule mchanga. Na katika ule mchanga Bwana anawafungua na anawaweka huru. Bwana asifiwe. Kuanzia hapo Mungu akaanza kuninenea kuhusu lile jambo. Kwa hiyo siwezi kuwa napasua nyungu kila sande. Maana kila jambo na wakati wake. Haleluya. Tukakuwa na kipindi pia hapa cha kupasua nyungu. Kwa sababu ya maisha watu. Na wale mlikuwa hapa mliona ile kazi Mungu alifanya. Wakati imepasuliwa watu wanaanza kuanguka huko wakifunguliwa. Katika jina la Yesu. Kwa sababu mchanga inaongea. Mchanga inenanga juu ya maisha ya mtu. Haleluya. Kwa hivyo akaenda. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Haukutoka. Bwana asifiwe. Nabii wa Mungu sio wa kufanyaga vitu za kawaida kila wakati. Haleluya. Ati anapasua nyungu kila wakati, anafanya vitu kila wakati. Hapana. Kila siku kuna neno lake. Kila siku kuna ukombozi wake. Kila wakati kuna neno lake.
Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Na ndiposa naona nabii anafanyaga kazi tofauti na vile watu wengine wanafikiria. Bwana asifiwe. Unaona yule Namani, anaitwa Namani, anakuja kwa nani? Kwa Elisha huyo huyo. Anamwambia anataka aponywe ukoma eh? Alikuwa na ukoma. Yeye mwenyewe kwa mawazo yake. Maana anajua watumishi wanawekeleaka watu mikono wanapona. Haleluya. Akiwa kule yeye ameshabeba pesa zake, vitu zake zote nzuri nzuri ili akipona apeane. Naye Elisha akiwa ndani ya nyumba anamuona akija. Anamsoma mawazo yake na akili. Haleluya. Kila wakati usizoee vitu za kawaida. Na usikue mtu wa kuzoea Mungu ama kuzoea unabii. Haleluya. Kila wakati mwambiange Mungu, ninaomba ukatende jambo jipya kwa maisha yangu. Usikue mtu wa kuzoea. Ukiwa mtu wa kuzoea, hata huo unabii hautawahi kubariki. Amen. Takuwa nasikia unabii unatamkwa lakini hutawahi kukusaidia. Kwa sababu kwanza wewe umekuwa mzoevu. Na unajua kuwa mzoevu haufanyi nini? Hauheshimu ule unabii. Bwana asifiwe. Muuliza mazako wewe uko na mazoevu. Bwana asifiwe. Unajua wakati unakuwa mzoevu. Haleluya. Wewe unaangaliaga kwa laini moja. Leo Mungu atanena nini kwangu? Na unazoea tu. Lakini wananga vitu tofauti. Yule Namani kwa sababu mahali alipokuwa anaenda pengine alikuwa anawekelewa mikono. Alifikiria pale atawekewa mikono. Na kwa sababu anaambia watu hapa, uwe unaondoa mazoea. Unaweza kuja hapa hata Wednesday, ukute hata siongei na watu maneno ya unabii. Ni neno la Mungu. Naachilia neno la Mungu. Na hilo neno linafungua watu. Bwana asifiwe.